Je, kuna ukweli ambao Wakenya wamekuwa wakifichwa kuhusu kifo cha Rachel Wandeto, na kwa nini baada ya ripoti ya polisi kutoka, mjadala umehamia ghafla kwa serikali ya William Ruto? Wakati Wakenya wakisubiri haki, sasa kuna sauti kali inayodai kuwa serikali ilitaka kutumia kifo hiki kisiasa, lakini mambo yakaharibika baada ya uchunguzi mpya kutoka. Leo tutaangalia kauli zote zilizotikisa mitandao, kuanzia madai ya mapenzi na pesa hadi swali kubwa ambalo linazua maswali mengi kwa Wakenya sasa hivi, ya kwamba kwa nini baadhi ya vifo hupata majibu haraka lakini vingine ubaki kimya. Usiondoke mpaka mwisho, maana video hii imeacha Wakenya wengi wakibishana vibaya sana mitandaoni. Kama ukufuatilia stori hii tangu mwanzo, ni kwamba mwimbaji wa nyimbo za injili kutoka Kenya Rachel Muthoni Wandeto, maarufu kama Rachel, alifariki baada ya kupata majeraha mabaya ya moto yaliyokuwa yameunguza sehemu kubwa ya mwili wake. Ripoti za uchunguzi kutoka kwa madaktari wa Kenyatta National Hospital pamoja na uchunguzi wa DCI ulionyesha kuwa majeraha hayo ndiyo yalisababisha kifo chake. Na sasa taxi driver mmoja anayejulikana kama Josiah Njeru Njiri ndiye anayechunguzwa zaidi baada ya taarifa kuonyesha kuwa alikuwa mtu wa mwisho kuwasiliana na Rachel kabla ya tukio hilo. Lakini kilichowashangaza wengi sio uchunguzi huo, bali ni kauli ya mwanamume mmoja ambaye sasa video zake zimeanza kusambaa kwa kasi Kenya nzima. Katika video ya kwanza, mwanamume huyo alisema kuwa kama Mkenya anaamua kuamini ripoti ya polisi. Alisema uchunguzi umeonyesha kuwa Rachel hakuuawa kwa sababu ya tatuu kama watu wengi walivyokuwa wakiamini mitandaoni, bali chanzo kikubwa kilikuwa ni mapenzi na pesa. Kauli hii imewagawa wengi sana. Wapo wanaosema anasema ukweli, lakini wengine wanaamini bado kuna maswali mengi hayajajibiwa. Serikali imepata pigo kubwa baada ya polisi kusema kwamba kulingana na findings zao, kulingana na uchunguzi yao, kwamba huyu mwanamke anaitwa Rachel Wandeto hakuuawa kwa sababu ya tattoo, bali aliuawa kwa sababu ile kitu tunaita crime of passion, mambo ya mapenzi na pesa. Polisi wamefanya uchunguzi yao na sisi tunategemea uchunguzi ya polisi, kwa sababu hao polisi ndio wako trained kuchunguza, na polisi wamefanya uchunguzi yao vizuri, na uchunguzi yao imewaonyesha kwamba Rachel Wandeto aliuawa kwa sababu ya mambo ya mapenzi na pesa. Na hata polisi wameshika suspect ambaye alihusika, anaitwa Josiah Njeru ambaye ako in custody ya polisi. Lakini mambo yalizidi kuwa makubwa baada ya kuhusisha serikali moja kwa moja. Katika sehemu nyingine ya video hiyo, mwanamume huyo alisema ili ni pigo kubwa kwa serikali ya William Ruto. Kwa mujibu wake, baadhi ya viongozi walidhani kifo cha Rachel kingetumika kisiasa, lakini ripoti ya uchunguzi imebadilisha kabisa simulizi hiyo. Kauli hii imezua mjadala mkubwa sana mitandaoni, huku baadhi ya Wakenya wakisema siasa zimeanza kuingizwa kwenye kila tukio kubwa nchini. Kwa hivyo ni pigo kubwa sana kwa serikali ambayo ilikuwa inafikiri itatumia kifo ya huyu msichana, ambayo ilikuwa inafikiria itatumia kifo ya huyu msichana for political mileage. Ni pigo kubwa kwa serikali, ni pigo kubwa kwa Murkomen, ni pigo kubwa kwa bloggers wa serikali, pigo kubwa kwa sababu walikuwa wamechukua hii kitu wameingiza siasa, mpaka Murkomen akakimbia hospitalini. Murkomen badala ngoje polisi wachunguze wajue kiini ni nini, akakimbia hospitalini aende apige picha hapo hospitalini kisiasa. Sasa huyo Murkomen amekuwa embarrassed. Hao mabloggers wa serikali wamekuwa embarrassed. Hao watu wa serikali wamekuwa embarrassed kwa sababu kifo ya huyo Rachel Wandeto, polisi uchunguzi yao detectives wamesema kwamba ilikuwa mambo ya mapenzi na mambo ya pesa, haihusiani na mambo ya tattoo. Na hapa ndipo alisema kitu kilichowashangaza wengi zaidi kutoka eneo la Mlima Kenya. Alisema hakuna mtu kutoka Mlima Kenya anayeweza kumuua mwingine kwa sababu ya kuchora tattoo, na jambo kama hilo aliwezi kutokea. Kauli hiyo imezua mjadala mkubwa sana, huku wengine wakisema uchunguzi bado haujakamilika, hivyo basi hakuna anayepaswa kutoa hitimisho mapema. Hakuna mtu huku kwa Mlima Kenya anauanga mwingine kwa sababu amechora tattoo ya Ruto. Hakuna, haijawahi fanyika. Lakini hao watu wa UDA, watu wa serikali walikuwa wanaona watatumia hii kitu kisiasa. Mpaka Ruto amesema leo akiwa kule sijui Mombasa ati Rachel Wandeto's death will not go unanswered. Ruto amesema akiwa Mombasa Rachel Wandeto's death will not go unanswered kwa sababu ya siasa.
Ruto anaongea hivyo kwa sababu ya kujaribu kutumia hiyo kifo kisiasa, lakini polisi wanasema ng'o, hii haikuwa mambo ya siasa, ilikuwa mambo ya mapenzi na mambo ya pesa, mambo ya mapenzi, crime of passion. Lakini sehemu iliyowagusa wengi zaidi ni hii, na ni baada ya Rais William Ruto kusema kuwa kifo cha Rachel hakitaenda bila majibu. Mwanamume huyo alilinganisha kauli hiyo na vifo vya vijana wa Gen Z waliopoteza maisha wakati wa maandamano ya finance bill. Alihoji kwa nini mpaka leo familia nyingi bado hazijapata majibu kamili kuhusu waliopoteza maisha kipindi hicho, na hapa ndipo mjadala ulilipuka zaidi mitandaoni. Na huyu Ruto anasema kwamba anataka kifo ya huyu msichana lazima haitaenda unanswered. Tunataka kuambia huyu Dr. William Samoei Ruto, kuna watoto wengi wameuawa Kenya hii ambao hatujapata majibu ya vifo yao. Gen Z waliuawa wengi, wengine wakakuwa abducted. Mbona Bwana Ruto hauongelei hiyo? Why can't you also tell us that the youth who were shot in demonstrations, that their death must not go unanswered? Mbona hii hautuambii? Wale watoto ambao Kibaki alipatia free primary education, wale watoto Kibaki alipatia free primary education wameuawa chini ya serikali ya Dr. William Samoei Ruto. Wale watoto ambao walizaliwa through Linda Mama ya Uhuru, wale watoto walizaliwa through Linda Mama ya Uhuru, watoto wadogo saa hizi wanapotea. Unasikia tu mtoto amepotea hapa, mtoto amepotea hapa, maiti ya mtoto imepatikana. Wale wamezaliwa na Linda Mama ya Uhuru wanapatikana kama wameuawa chini ya serikali ya Ruto. Wenye walipewa free primary education na Kibaki wameuawa chini ya serikali ya Ruto. Wenye walizaliwa through Linda Mama ya Uhuru wanauawa chini ya serikali ya Ruto. Na Ruto haongelei hizo bila ameongelea hii ya Wandeto. Ameongelea Rachel Wandeto akasema it will not go unanswered. Mbona haongelei hizi vifo za watoto wengi wameuawa, vijana wengi wamepotea, wameuawa chini ya serikali yake? Mbona haongelei hizo? Na sehemu nyingine ni pale alitoa kauli kali kuhusu hali ya serikali hivi sasa. Katika sehemu hiyo alisema Wakenya wengi tayari wamepoteza imani na serikali ya Rais William Ruto. Alienda mbali zaidi kusema kuwa hakuna kitu kinachoweza kubadilisha mawazo ya baadhi ya Wakenya kwa sasa, kauli ambayo imeungwa mkono na wengine, lakini pia imepingwa vikali na wanaomuunga mkono rais. Kwa hivyo hiyo mambo ya kutaka kuchukua kisiasa, kuweka siasa kwa kila kitu, walikuwa wanatarajia hii ndio watatumia kama kisiasa huko Mlima Kenya, lakini miti imeteleza. Kila kitu wanaguza inateleza, kila kitu wanaguza inateleza. Hakuna kitu hii serikali itafanya, hakuna kitu Dr. William Samoei Ruto atafanya ili kugeuza watu wa msupport. Hakuna ile kitu ambayo watafanya, hakuna kitu watafanya. Lakini sasa swali kubwa ni hili: je, Wakenya wameanza kupoteza imani na simulizi rasmi za serikali, au watu wanachanganya uchunguzi wa mauaji na siasa za Kenya? Na kuhusu kauli hizi zote zilizotolewa, wewe binafsi unaona kuna ukweli wowote ndani yake, au ni maneno ya kutafuta attention mitandaoni? Niachie maoni yako kwenye comment section, lakini tafadhali tuheshimiane kwenye comments. Wacha story nilisikia juzi ati mtu sijui alichomwa na nini na acid. Nani alikuambia uchore tatu? Hii inatuhusu na nini tatu yako? Unaenda unachora devil kwako. Wewe mwenyewe ndio ulitaka kifo. Because how can you unachora devil? Shetani unaambiwa don't worship huyu shetani. Kuna Mwenyezi Mungu aliye juu, one time worship. Elewa Mungu yu. Wewe unaenda unachora William Ruto kwako kwa mwili. Devil. Au majenzi wote sasa hivi wengine hata wazazi wanalia mpaka wa leo. Hawajaiona watoto wao. Ati unatoka unaenda maandamano kwa ground to do what? Ati justice for Rachel. Nyinyi ndio mlimuoa, nyinyi ndio mlitaka kufe. Maandamano mnafanya ni nyinyi mnajifanyia. Hakuna sija, we can't come there. We come there to do what? What for? Hiyo ni ujinga. Na tunaona wakienda maandamano wanasema kwamba ni Rigiji yeye ndiye alifanya hivyo. Maybe we kwa maoni yako unaona ni Rigiji ako in ama opposition iko in we involved na hiyo story? Hapana, hiyo ni umafi inasumbua serikali. Hiyo ni ujinga na umafi. Wacha kutumia jina Rigiji kama dustbin. Na waon. Demoge kwa hiyo mwache kutumia Rigathi Gachagua as your puppet. Mnataka kutumia kwa kila kitu kwa hiyo government yetu. William Ruto, Kipchumba Murkomen na hizo ghasia zako. Mimi Mungu akanipatia bunduki 2027 and already nishaandika wili yangu na nishajinunulia sanduku. In case nikikufa sawa. Nikiwa uhai hiyo sanduku nitaiweka tu for preserving to 1 year 100 years become. Lakini Ruto 2027
It won't be. Even I don't want to dream it. Ati kuna mtu atatoka na vutia William Samoei Ruto. Na hata kuanzia next year ukipatikana tu na hata DCP, hiyo UDA umevaa kwa mwili UDA. Utakipenda. Ebu angalia suri na kuaddress utakipenda. And I'm telling you that for free. We don't need anybody from government. Bwana, mimi naitwa Rich Mizuka, sauti ya vijana wa Afrika Mashariki. Namba 1 ni mimi, namba 2 ni mimi, namba 3 ni mimi, 4 na 5 na waachia nyinyi hapo. Bwana, tukutane kwenye video ijayo.